Over the last few weeks, tension has been high in Kerio Valley, with deadly violence making headlines in parts of Baringo County. And as the guns remain silent for now, Deputy President William Ruto has taken the opportunity to sound a warning to politicians suspected to be behind a campaign to undermine peace in the region. Tuache siasa kidogo kidogo ya pesa nane katika mambo ya security ya Kenya. Tunataka kila kiongozi ambaye ako katika Kerio hii aungane na sisi kutafuta suluhu na kuhakikisha kwamba watoto wetu na kina mama na wazee wako salama. Mambo ya siasa itafanywa siku ingine. Ruto said it was only through a collective effort that meaningful peace could be realized in the region. Tunawaambia wale viongozi wote waungane na serikali kuhakikisha kwamba tunatatua shida hii. The Deputy President also reiterated the government's support for security agencies operating in the region, announcing that the government will soon create a command center in Kerio Valley to streamline security operations in the volatile area. Mheshimiwa Rais wa Kenya, na mimi kama naibu wake, tumechukua kiapo ya kuhakikisha ya kwamba Kenya iko salama. Na sisi tutasimama nyuma yenu wakati mtakapotekeleza wajibu huo wa kuhakikisha kwamba mali na maisha na biashara na watoto wa Kenya wako salama. Tutasimama nyuma yenu kidete. Na hakuna mtu atawatisha. Ruto said the violence vastly caused by banditry and cattle rustling was detrimental to growth of the region, insisting that the government will do all it must to ensure there is lasting peace in Kerio Valley. For Channel One News Hour, I am Edward Kabasa.